By 9 in the morning, we have received 70 patients, a total of 70 patients, and 5 of them came in dead. Adoi kuminata anogo kuwa nage mirogo mogwa jaku gurara oru dhudo amua kimune nego tudo kado kwa inine neage koba kirogo kia umudhi. Mwakiro kimo uguo, nukura hena mchangio. Ojoli ya dhoko ini age koba kuga kihumoki ya miaki rekoretwe kigomira dhoko eno mahida kwa mahida, dekoretwe ere mutino. Mwananchi ambaye, alisikia kama hiyo gari inavurutwa, alikuwa karibu na mahindi tu, alafu wakati alikaribia kaona ni nyama iko ndani. Aikari itura ya Green States County ni anaikuru goshina gari ili ya kukuwete nyama ili ili ya kuiruwa kukoroshi reshi ya kuyuo. Horoshi wa kuigua hii wee wiki mono na kuonaga gutire mudu ukunyitaga baru. Na nyitanena na wahu wago giyage kurehera ripoti ya kieha. Ege kuogereka kwa shieko shiado kweruta muoyo na mono kuri ya rume.